Moja, chiti nshika, amoja nshika. Nimeambiwa, kaa hapo nikuletee madansi. Sasa wewe unaimba. Aya, kuja deputy. Aka kamizi ketu. Kuja wewe, kuja. Ni deputy na wewe. Ngoja sasa. Asa wewe kuja hapa, nini ni madancers? Deputy. Aya, simama hapa. Sasa huyu akiimba nyinyi mna dance. Aya, twende. Kwa. Kwa. Aha. Kwa.